Anza. Siku simuliwa haya ninayo yasema. Nilikusikia mwenyewe ukimsimanga yule msichana. Heti kwa nini unampenda mtu kama mimi saini sigizo. Asante, asante mzee wangu, asante. Asante kwa kushiriki. Ujafanya vizuri. Danga danshi. Okay, nilikuwa na pressure. Naomba. Useni unafanya biashara, si ndio? Yeah. Endelea na biashara. Okay, naomba nirudie mara moja please. Useni nikwambie kitu? Naomba. Nisikilize basi. Useni kuomba nenda kamombe Mwenyezi Mungu. Ndo mtoa kila kitu. Sisi hapa tunakwambia tu kweli. Kwamba kipaji huna. Hivyo unapoimba hivyo sio kwa ajili ya yani iwe ndo career yako. Ndio kitu ambacho kikufanye kikuli. Babu we. Naomba. Babu. Naomba kumuona mtu mwingine ese. Mimi nakwambia mambo ya maana unisikilize unaomba. Afu tatizo ni kwamba ukutaka kusikia na kuambia nini.